Zoezi maalum la sensa kwa wafugaji wanaoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi Ngorongoro pamoja na mifugo yao linaendelea, ikiwa ni sehemu ya utendaji ama utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilolitoa wakati wa ziara yake kwenye eneo hilo, ikilenga kuwatambua wenyeji halisi wa eneo hilo la urithi wa dunia. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi. Kutokana na mkanganyiko wa taarifa kamili kuhusu idadi ya watu na mifugo kwenye eneo la hifadhi Ngorongoro, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amewaambia wafugaji hao katika kata ya Olbalbal kwamba ni lazima watoe taarifa sahihi ili serikali ijue namna ya kuhudumia. Tutakayemgundua mtu yoyote atakayetoa taarifa za uongo za mifugo yake, nataka niwahakikishie tutamchukulia hatua kali za kisheria, na huo sisi ni wajibu wetu kama serikali. Toa taarifa sahihi za idadi ya watu wako uliokuwa nao kwenye kaya yako. Toa taarifa sahihi za idadi ya mifugo yako uliokuwa nayo. Pia mkuu huyo wa mkoa wa Arusha ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wafugaji kuzingatia mkakati wa kuuza sehemu ya mifugo alionayo na kujinunulia chakula. Inaonekana kuna dalili ya changamoto ya chakula huko tunakoenda kwa sababu ya hali ya ukame. Sasa hivi bei ya mahindi bado ni nafuu. Ni vizuri kila mwananchi kwenye kaya yake akaweka utaratibu wa kwenda kununua chakula na kukihifadhi kwa matumizi yake yeye na familia yake. Sasa hivi naambiwa gunia moja ni kati ya 40, 45 mpaka 50, ambayo ni sawa sawa na mbuzi mmoja. Ukiuza tu mbuzi wa 4 una gunia 4 za mahindi. Mkurugenzi wa takwimu za kiuchumi kutoka ofisi ya taifa ya takwimu Joy Sawe, akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa zoezi hilo, amesema mfumo wa sasa wa kompyuta utarahisisha kumalizika kwa zoezi hilo mapema, tofauti na ule uliozoeleka wa matumizi ya karatasi pekee. Sisi kama ofisi ya taifa takwimu tuko hapa ili kuweza kusaidia kupata takwimu hizo na ziweze kutumika. Na pia hapa tunatumia teknolojia ya tofauti kidogo. Tumezoea tafiti zote tunatumia karatasi. Kwa hapa tunatumia tablet. Kwa hiyo sasa hivi tukipata hii sensa tunatarajia kuwa tutakuwa na mafanikio mazuri sana, kwa sababu idadi itakuwa ni ya uhakika, idadi ya mifugo itakuwa ya uhakika. Kwa hiyo serikali itakuwa itapata urahisi wa kutuhudumia wana Ngorongoro. Sensa hii inatazamwa kama mkakati sahihi katika kufahamu kikamilifu idadi ya wafugaji na mifugo kwenye hifadhi ya Ngorongoro, na hatimaye kuwaondoa wavamizi waliojipenyeza na kuishi kwenye eneo hilo linalojumuisha maisha mseto ya binadamu na wanyamapori. Ramadhani Mvungi, Star TV Ngorongoro, Arusha.